Assalamu alaikum watazamaji wetu wa Thinkers TV kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Blandina Lukindo, anaitwa Malkia Wahuba pembeni yangu hapa. Na kikubwa ni kwamba kila Jumatano unatupata hapa kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV. Na kikubwa tu tuwashukuru sana Nyumbani Hotel. Yes, Nyumbani Hotel ndio ambao umetuwezesha sisi kuweza kukaa hapa na kuona kile ambacho kile ambacho tunakifanya, sio? Yes. Ambacho wewe unatuangalia sasa hii kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV. Na pia asante kwa Mariana Saloon ambayo yuko maeneo Mikanjuni pale kwa makeup yake nzuri kabisa ambayo ameweza kutupendezesha sisi na tumeweza kuwa ngari ngari. Tumependeza bibi, hatuna neno. Kwenye kioo chako hapo tunaonekana fresh vizuri kabisa. Na nyuma ya kamera yuko Peter 255, Peter Telespori. Mzee wa kamera. Hello. Na unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya utamu_wa_pwani. Uweze kutupata pale na kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea kupitia Instagram page yetu ya utamu wa pwani. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page zetu za zile zetu wenyewe. Mimi naitwa Blandina Nukta Lukindo na Malkia Wahuba anaitwa Malkia, sio Malki. Malkia Wahuba. Unaweza kumpata kwenye Instagram page yake pale. Mambo yakawa mazuri na tukaweza kufahamiana. Na vile vile kuna wale watu ambao wanatufuata kwenye DM. Kutuambia jamani, wiki ijayo jamani hebu fanyeni moja mbili tatu. Wiki ijayo fanyeni moja mbili tatu. Basi tunawakaribisha sana, karibuni. Kwenye Instagram page zetu muweze kutoa maoni yenu na nini kifanyike na nini kiweze kuendelea mbele. Maoni yenu ni muhimu sana kwa nyinyi wapenzi wetu ambao mnatutazama kupitia Thinkers TV. Hello. Baadhi ya wakina baba kutokupokea ama kutofurahia yale ambayo anafanyiwa na mke wake ama mwenzi wake ama mpenzi wake. Kutofurahia, yani kutokuonyesha kwamba hichi kitu unachokifanya Kiswahili fasaha ni kizuri. Kutokumkiri ni kukiri. Kuna watu hawakiri wake zao, wanachofanyiwa na mke wake huwa appreciate. Kama mke wangu kanifanyia. Na mimi nataka niwaambie tu wakina baba, waume zetu, wajomba zetu, kaka zetu, mke wako ndani anapokufanyia kitu kizuri, ukimwambia nimefurahi au asante, mapenzi yanaongezeka. Kama mlikuwa hamjui. Kwa sababu mimi najua wanaume, baadhi ya wanaume wengi wanadharau. Yaani anapofanywa kitu na mkewe, aona kwamba ile mke wangu mimi ni haki yake kufanya. Aona ni haki yake kufanya kweli, ni sawa, ni haki yake kufanya, lakini kuna vingine vinafanyika vya kupitiliza. Na ndio maana hata zamani mimi bibi yangu kuna story alinipa. Alisema kwamba mume wangu zamani, babu yako kiboko zamani, alikuwa afanya kazi railway babu yangu. Asema alikuwa bibi akimfurahisha kwa chochote kile. Asubuhi akiamka atakwenda dukani atamnulia doti ya kanga. Zamani kuna doti ya kanga. Siku hizi sisi ni vijora. Wala tuna gharama. Ukifurahi, nimekupikia chakula kizuri mume wangu. Chakula cha leo mke wangu sio mchezo. Waweza tu kaenda zako huko ulikokwenda ukarudi ukamletea mke wako hata paktia ubuyu au achane. Mke wangu jana amenipikia chakula ulichonipikia mke wangu, asante. Kwa nini wanaume hampendi kukiri wake zenu? Na ni kwa nini wanaume hampendi kukiri wapenzi wenu au magirlfriend zenu? Na halafu pia katika yote, yani na hivi tunavyovizungumza sio kama tunavitoa kwenye vichwa vyetu, hapana. Kuna baadhi ya watu wao wanatuletea kesi kama hizi za kuzungumza. Kuna mwanamke mwenzetu akimpikia mume wake, mume wake aje kumwambia hata siku moja kwamba chakula cha leo kimezidi chumvi. Chakula cha leo mke wangu leo umetereza. Chakula cha leo mke wangu kizuri. Chakula cha leo mke wangu mafuta alikuwa mengi. Hasemi. Mwanaume anakula tena kama chakula sio kizuri, kimeteleza, labda chumvi imekuwa nyingi, ala kidogo. Anawa, nimeshiba. Si useme kwa machakula hichi hapa bwana chumvi imezidi. Kwani kuna tatizo gani? Unao wengine wenye ufedhuli akinyanyuka mguu mosi mguu pili enda sema ofisini. Mke wangu jana kapika chakula kibaya. Kaniuzi jana yule. Kapika sivi nini. Yaani chakula chake cha chumvi. Kaniuzi jana. Nilalamika huko sehemu nyingine. Kwani si useme mwambie mkeo ili aweze kujirekebisha. Mwambie mtu ajirekebishe. Hebu wanaume jitahidini kuwakiri wake zenu. Wanaume huwa hamkiri wake zenu, wala hamkiri mawara zenu, wala hamkiri wapenzi wenu. Mwanaume watakiwa uwe na shukurani. Wanaume wengine hamna shukurani. Mnavyofanyiwa vyote, hata kama mtu kafanyiwa mapenzi mazuri, pia kumwambia mke wake jana mke wangu umenifanyia mapenzi kweli, pia mtu hawezi kumwambia mke wake asante. Ujue wanaume hawajui tu
wanatupunguza. Hivi blagina unajua kupunguzwa? Haa, upunguzwa. Yani mtu anakupunguza. Uwezi kukaa na mtu kuanzia tarehe moja mpaka 30 hajawahi kukupa sifa hata moja. Mm. Na haiwezekani mtu kama wakaa na mumeo nyumbani au wakaa na mahusiano yako ndani ya nyumba au pia sio ndani ya nyumba. Mtu hata siku moja hawezi kukuambia kwamba unajua kuna siku ile leo ulinifanyia hivi, nilifurahi ile nimependa, unajua leo mke wangu amenifanyia hivi nimefurahi. Haiwezekani. Kwa hiyo uwe hata siku moja ufanye kitu kizuri. Hey, kuna watu mpaka mwaka waisha pia. Kuna mtu kwa Januari mpaka Disemba. Nani hajawahi kumwambia mke wake leo mke wangu umependeza? Mke wangu umekuwa mzuri. Akwambia umependeza hivi. Hivi umemuolelea nini mwanamke ambaye uweze kumwambia mke wangu wewe mzuri? Ili upate kichwa. Hakwambii. Kwanza nakwambia watisha. Wanapunguza mapenzi. Mimi nawasikitikia. Kama mwanamke umsifie unajua mpunguza mapenzi. Sisi bwana wanawake tunapenda kusifiwa. Sio wewe mwenzangu. Mimi napenda kusifiwa. Mimi nikisifiwa ndio nafanya sifa. Hello. Mwanamke yoyote Blandina, ukimsifia anaongeza juhudi. Isiwe kwenye mapenzi hata kazini. Bosi wako akikusifia leo mmefanya kazi nzuri. Lazima kesho ukija utakuja na juhudi. Utakuja na nyingine. Utakuja na idea. Watu hawajui kama sifa zinaongeza mapenzi na sifa zinaongeza juhudi. Mmeonka nisifia mimi nimepika chakula kizuri, ngoja kesho nitafute niangalie nifanye kitu gani kingine cha tofauti. Alafu wajua wanaume ni wanaofanya wake zao pia hawajitaki. Hivi mke wako kaje, umetoka kazini umemkuta mke wako kajitia wanja wake vizuri, kajitia rangi yake ya mdomo, kapendeza, kajipaka paro zake za jioni anukia kama farasi wa ujinini. Alafu wewe mwanamume umekuja wajifanya kama umuoni. Wajua wanaume ndio wanatufanya sisi tukae na nongo. Mimi nikishakuona unisifii, sijifikizi udi, nipoteze udi wangu wa pesa nyingi. Kama hujanisifia sijifikizi. Natafuta mali natulia. Utakuta na tenge langu limesimama kama ngozi ya ng'ombe. Kaukau. Utalikuta tenge limesimama namna hii kama ngozi ya ng'ombe. Siwezi. Mimi siwezi kujiprepare kila kitu alafu ukaja mume wangu umetoka huko kujifanya kama vile unioni. Kujitoa fahamu. Nipige paro zangu kwa ajili yako na hata Blandina usiponsifia. Kuna baadhi ya wanawake wenyewe twapenda tu ile kujihangaisha. Yaani twapenda tu kwamba mimi nataka mume wangu akirudi aone kuna utofauti. Nani kwa nini usijihangaishe Blandina? Kwa nini usijihangaishe? Mwisho akwisha barabarani huko watu wote wanaopita barabarani, mtu akitembea barabarani atoka. Atoka nyumbani ya saa sema mimi nina barabarani, nataka nikapate mume wa kunioa au wa kunioa. Nijihangaishe. Hebu leo ngoja nijihangaishe nipite barabarani watu wahangaike. Alafu wewe mke wakawa nyumbani kujihangaishi. Hivi unajua atachukuliwa barabarani wewe wa nyumbani utakuwa wewe umeachwa hapo dada. Kazi yako ni kufua mashati ya kazini na kupiga pasi. Kazi yako wewe ni kupika pure na kupika nyali na kupika ugali na bamia na uma wiki. Mwenzio achukuliwa, pelekwa nyumbani hoteli. Enda lala kwenye kiyoyozi. Dada wewe. Akishamaliza kulala kwenye kiyoyozi, anunuliwa chakula kile cha jikoni cha 1050. Wewe wala chakula chako cha shilingi 5000. Umeachwa 5000 yako matumizi. Si ujihangaishi. Ujihangaishi. Mwisho wa kwisha sisi tunaojihangaisha ndio tutafuta viasumini kwenye nyumba za watu. Wodi. Mafuani na viru. Ukija wala sifa ulangi. Chumba chako ili mradi kinukie tu mume aone kuna utofauti, lakini mume akirudi vile mlangilangi na virua aona. Wala avioni. Aona tu. Tena saingeza kwamba vitu gani vivitoe. Naona kama kuna harufu. Sisimizi watambao. Mwingine akwambia mimi nina kambako. Nasikia kama nataka mpige chafu. Lakini kwa mwanamke mwingine akenda apuliziwa mapafumu mpaka kwenye nywele. Lakini akija kwako atakwambia siwezi harufu na kambako na pumu na nini walipokuwa na stizai. Unajua mimi siwezi hizo harufu kali sana. Unajua kuna vitu vingine hapo tutaita majini hapo mwingine ndio anaposema majini atakuja. Ayapo. Waweza kulala na mtu anenuka jasho bwana. Ukijigeuza kwa hapa ukijigeuza masikio yanaruka. Unaruka ukijigeuza matongo yanuka. Utaweza wewe kulala na mwanamke anenuka matongo? Ah, madovu. Maneno ya uongo hayo. Madovu mama yako huku namna hii. Ipatilizeni wanaume zetu msokuwa na shukrani. Kuna wanaume hamna shukrani mtu sifie baba. Unajua wengine kwa majina. Kuanzia sasa hivi mwape sifa wake zenu, mapenzi yaongezeke ndani ya nyumba. Mwafanya mpaka wake zenu hawana mapenzi kwa sababu hamwasifii. Usipomsifia mkeo mapenzi lazima yapungue. Na alafu mimi ninavyofahamu mimi, hata usipomsifia mwenzio, hiyo ni choyo na roho mbaya. Hao wanaume zetu walotua wengine wana roho mbaya. Sana. Waishi mume lakini ana roho mbaya. Akuona hivi umependeza ile mbana leo umempa vitu vikali. Lakini akiamka asubuhi, amna lolote umechosha tu jana. Amna lolote umechosha tu, mna nini? Mna nini msokuwa na shukrani? Ni kukosa shukrani. Hello. Kuko kwa kumwambia vibwanga wewe asubuhi wa mko wasema mna lolote umechoka tu miguu ya nyuma kama ni. Amna lolote. Kazi sitakuwaje leo? Ovyo.
Lakini moyoni anayo sifa babu. Moyoni anayo sifa sasa ndio unapomkimbiza mkeo akija akimpata huyo bwana yoni huko barabarani akishamsifia. Una mke wewe? Ah, una babu. Una mke? Mimi nikipata mtu ansifia nakimbia. Mimi nakimbia. Nina kwenye kusifiwa. Nikafanye vitu vyangu. Mimi nitakusifiwe nifanye vitu vyangu. Sasa wewe unisifii mimi nitakufanyiaje vyombo? Wewe nifanyie mambo. Alafu uone kama sita sifa zako kidogo. Hata kama sio kikubwa hiyo kanga. Hiyo kanga si zimekuwa ni ghali siku hizo watu wanunui. Ah basi tuletea hata ireni za 500. Nimesema achari za shilingi 500 hapo Tangalani. Na ubuyu. Na karakaza na kama mkeo anapenda kula udongo pia mletee huo udongo. Shilingi 100. Asante. Mkeo wangu asante jana nimefurahi. Shukrani. Jana nimeburudika. Jana mke wangu amenipa burudi. Kuna wanaume mimi nawapenda. Yaani mtu akiamka asubuhi akwambia mke wangu jana umenipa burudani. Mwingine wala asemi gaa. Wanaume wengine hawasemi ni ushamba. Nyamaza kimya. Ukimwona mwanamume wafanya kitu akusifii, alafu umefanya kitu kizuri ujue ni mshamba. Shamba, mimi nakwambia ni ushamba. Chuki. Na roho mbaya. Uwezi ukawa mtu akakufanya kitu kizuri alafu msifii. Hiyo ni roho mbaya na ushamba. Mke wangu jana mwanamume ambaye sio mshamba unachokifanya lazima akusifie. Mke wangu jana ulinichemshia miogo na kile kijipapa ukakichoma. Mapenzi bwana anataka utapeli blandi. Unajua sasa nimekuza kwa mguso mtu akwambia jana umenikisi vizuri afu roho imenipasuka. Hivi nyinyi hamjui mapenzi jamani? Hata kama hujakisiwa vizuri umefanya ile lamba. Hamjui utapeli. Kwani kuna tatizo? Mtu amtapeli mkeo nyumbani anashindwa kumtapeli mkeo nyumbani. Hamjui utapeli. Kuna mwanamume mtu kimkisi akwambia da umenikisi vizuri. Nani kakufundisha? Pengine wala hujakisiwa vizuri basi tu mwenyewe kusifia ile mradi jicho lako liwe kubwa. Si ndio huo utapeli. Kuna wanaume matapeli. Bwana wanaume matapeli wakiwachukulia wake zenu. Usiombe mwanamume tapeli akamchukue mke wako. Utajuta. Atatafuta mchawi. Wao wakikaa wajidanganya wanawake wapenda hela. Wanawake wapenda hela watu wapenda hela bwana. Watu wapenda mapenzi. Hamna mapenzi wanaume zetu. Mna choyo na roho mbaya. Tukakaa na watu ndani ya nyumba lakini watu wana choyo na roho mbaya. Tukakaa na watu kwenye mahusiano lakini wana vyoyo wana roho mbaya. Hivi. Hata kama kapendeza kidogo tandoa bwana atakuja pendeza. Yaani ukivaa hivyo atishia. Sipende umajinywele nywele yako mimi ukivaa upendezi. Hata kama wapendeza hawezi kukuambia. Akwambia ili ukampate bwana Joni vizuri kwa njia. Ni mtihani. Mitihani mizito. Tupunguze, mpunguze na kaka zetu na wajomba zetu. Choyo na fitna. Maana hizo pia ni fitna. Mtu akakwanza tarehe moja mpaka tarehe 30 hata hujamuhagi mkeo. Huna hata mahaba. Mtu atakiwa ukikaa umuone tamu yule mwenzio mwingine. Mtu umuone tamu hata mwenzio. Yaani wewe hauko romantic wenyewe wazungu wanasema hamko romantic. Kuna baadhi ya wanaume pia wako romantic. Yaani ukimkumbatia pia aona kwamba wamsumbua. Ana taabu yule, ana taabu. Bwana hebu kaa huko pumzike. Hata ukimwegemea pia ni mahaba yale wako. Wewe sogea huko. Uone kama nimechoka nimetoka kazini bwana. Uone kila saa kusogelea. Yaani wanaume vipi hamtaki kudekewa? Mwanamke atakiwa adeke. Mbona hamtaki kudekewa mna nini? Tukimpata bwana Pita huko wenyewe tukimwegemea kula za hivi vizuri walala tena tena bwana Pita ukimwegemea akusogeza kuweka kwenye akuweka kwenye chest mlandini hapa ulale kabisa. Mbona aona kwenye bega pia utaumia akuweka. Mimi sirudi nikienda kwa Pita utaanzikia kwenye bomba ukienda kwa bwana Pita. Usirudi na bwana Joni. Sirudi utaanzikia kwenye bomba. Wewe usipenda kuhangaika, mapoteza mapenzi. Mapenzi ni kukiriana, hamkiri wanaume. Wanawake wamechoka, hamuakiri. Mtu kakupikia chakula kizuri pia kumwambia mke wangu chakula kizuri pia uwezi. Bamia pia lapikwa lile likapikika mtu akamwambia mke wangu mbona bamia la leo tamu namna hii? Lakini nyinyi wala hamuoni. Wala hamuoni kila mnachopikiwa hamkioni, kila mnayofanywa mapenzi hamyaoni. Hata dagaa nyama likiwekwa nazi pia dagaa nyama likiwekwa nazi. Mtu akila kwambia ninakamba kweli yani umeingizwa kwenye umetiwa show pia jana alafu pia wala uone ile show ile. Jamani mna nini? Mweza kuona mkavinga tu. Ukitiwa show pia unaona mkavinga. Ah, unaona mkavinga tu unamzingua. Aona mdosho tu. Mdosho. Sasa ndio kwanza mtu akwambia ataka uniibie nimekuona jana mpaka nataka nikuibie nataka nikuweke ukae. Ujitulize kasi. Kuiba ndio nini sasa? Nakati mtu nataka mimi nikuweke wewe ukae. Hello. Kuna mke na mwanamke. Sasa wale wake wale. Shawahi kumuona mke. Na wale wake ndio mnawadharau wale wake wale. Nyi kazi yenu mwataka wanawake tu. Ndio mnaomenyana nao. Mnakutana nao barabarani wamevaa vijampa. Chomo mwanamke kabaki jampa roho ya kupaparika namna hii. Lakini yule mkeo mke
anayekujua wewe utando paka huko. Anakujua utando paka huko ndo wamdhara umtaki hata kumuona. Amuona chakara cha roho na macho. Akija akijihangaisha ndo amuona akupenda sana na yeye ndo wajifanya na yeye wavimba, wamvimbia. Mimi siku hizi mtu akinivimbia. Tupa kule. Hakuna habari za kuvimbiana wewe. Hakuna habari za kuvimbiana kwenye mapenzi. Tupa kule. Mimi nishajua kwangu ukija upata burudani alafu anivimbia. Nishajua ukija kwangu nakupa raha alafu anivimbia. Tupa kule blandina. Mapema sana. Kikubwa tu jamani wa kina baba muwe mnashukuru, mnakuwa na shukrani na mioyo yenu basi isiwe migumu kwa wake zenu. Mioyo yenu isiwe migumu hata kwa wale wachumba zenu, mioyo yenu isiwe migumu hata kwa wale wapenzi wenu. Boyfriend. Umeletewa hata kile kinguo cha ndani cha kuvalia mashati. Wenyewe tuita singlet. Kile cha ndani. Wengine Kiswahili waita kaosh. Singlet na kaosh. Umeletewa kile, basi kipokee, mshukuru yule mtu alokupa. Mke wangu asante kwa zawadi. Afu hata hivi vilikuwepo viwili tu, nashukuru umeniongezea cha tatu. Hata kama ulikuwa unavovitana. Hata kama ulikuwa nazo zote. Lakini mshukuru kwamba kumtapeli mtu. Mapenzi mimi najua ni utapeli tu. Asikudanganye mtu. Mapenzi kutapeliana. Mfanyie mtu utapeli, lakini mwenzangu nimejikokomoa huko, nimejitanua mwenyewe, nimeenda kukopa kwenye mikopo yetu ya kina mama, nimeenda kulia jinzi na jishati, lakini mwisho wa siku ile jishati pia walitoa kasoro. Jishati kubwa. Mimi nitavaa jinzi. Jinzi la kishamba hii. Jinzi mdosho, umeniletea mdosho, mimi sivai mdosho, mimi navaa mdosho. Wewe mwanaume. Umewekewa shadala sumini kichwani. Wasema pendwa na mambo ya kidigodigo. Sana kwa Kiswahili, mwanamke Mswahili. Kiswahili sana huyo. Kiswahili ndio mapenzi. Wewe utaka uzungu. Alikwambia uzungu mapenzi nani? Basi nenda ukakae huko Brazil tayari. Tujue moja kwa wewe. Kiswahili ndio mapenzi. Europe. Hakuna mapenzi kama hayana Kiswahili. Mapenzi yote mazuri, matamu ambayo yana Kiswahili ndani. Ndio mapenzi mazuri. Mapenzi yenye Kiswahili ndani ndio mapenzi mazuri. Kwa sababu tukishasema tufanye mambo ya kizungu, ina maana kazi pea kwa pea blandina. Wao utaosha vyombo, mtapangia nadhamu ya kupika. Kwani watu hawajui mapenzi ya kizungu kama watu wapangia nadhamu za kupika, nadhamu za kukaa na watoto nyumbani, nadhamu za kuosha vyombo? Si ndo mapenzi ya kizungu yale. Lakini mapenzi ya Kiswahili, waonaje yalivyokuwa matamu? Uwekewe maji chooni, utandikiwe kitanda, usuguliwe miguu, upigiwe pasi. Uwekewe chakula kwenye jisinia, wewe nani? Wewe nani? Si ni matamu haya mapenzi ya Kiswahili mimi nikiona. Lakini mtakwambia mwanamke ana mapenzi ya Kiswahili huyu. Mimi simpendi Mswahili huyu. Wewe, yani mke wangu mimi ana taabu. Kumsugua pia bwana taabu. Kama mapenzi umwambie mtu pia ana taabu. Hamna shukrani. Sasa ndo tunapojiongeza mtu kishasema maneno hayo mtu ajua huyu anipendi. Ndio unapokwenda mtafuta joni sasa ukamwambia mtu asikie. Mtu unapoenda kuhamisha vile vinani vya mbajengo vyangu kwa bwana joni. Maana ni vyangu huvioni. Na vipeleka kwa bwana joni. Talaka ginja ginja. Talaka ginja ginja. Ameki la keki chwani. Halo, talaka itakuja nyuma babu. Halo. Itanifata nyuma. Kama wewe uridhiki uwezi kuonyesha ule kwamba mke wangu mimi ni moja, mbili, tatu kwa nimefurahia. Basi subiri kama uweze kufurahia. Kama uweze kumkiri mkeo, subiri mwenzio atakayeweza kumkiri mkeo. Alafu sasa wewe alafu uone. Ujitulize kasuku tena ujitulize. Halo. Alafu wanaume wasiweza kukiri. Washazoea blandina. Mimi kuna wanaume ambao nimewachunguza, nimewajua wanaume ambao hawawezi kuwakiri wake zao. Ni wale wanaume wanaopelekeshwa na wanawake wasipoeleweka. Na wanawake ambao hawaeleweki. Hawajui mapenzi, hawajui kubembeleza, hawajui kumpatiliza mume, lakini yeye ndio mwanamke. Na wala hawajui kuoga. Lakini yeye ndio mwanamke anemsumbua kichwa. Ndio mwanamke anemfukuza. Mwanamke asotulia nyumbani, asompikia wala asomfulia wala asomfanyia chochote, yeye ndio anomsumbua kichwa. Wewe unotulia nyumbani ukafanya mapenzi yako yote na kupika na kupakua, ndio asokutaka hata kukuona. Hivi mna majini gani ni wanaume? Hivi mna akili timamu kweli ni kaka zetu? Hivi mwanamke asokutaka wewe ndio ukamtaki? Lazimisha penzi. Mwanamke anayekutaka wewe ndio umtaki? Hivi mna akili, mna matope nyinyi? Mke wake nyumbani ajitahidi lakini wala hana kazi naye wala hamtaki. Mwanamke asiokuwa na kazi naye anemtuka na barabarani, yeye ndo anamtaka. Ndio anayehangaika atapeleka kule matumizi. Mwanamke anamsumbua na kumkosesha raha ndo anamtaka. Mwanamke anempa masharti ya matumizi, yeye ndo anemtaka. Atapeleka 50,000 kwa wiki. Tena lakini nyumbani kwake acha 5,000, 5,000. Tena saa nyingine afanya kupigiwa simu. Sikiliza wewe. Nakupa mpaka saa 10 hapa, kama hujaleta 50,000 usikanyage tena. Ela tu ya kibati. Atakwenda tafuta.
atakuja kukopa hata wewe mkeo anaume alipokuwa masini. Atakuja kuchukua hata hela yako. Mkeo wangu naomba nipeleke kule. Nikopeshe hapo nitakurudishia. Nipeleke kule. Hivi wanawake wenzangu mjishtuke mkikaa. Hawa naume zetu saa nyingine nao pia sivyo. Aja kukopa wewe mkeo ulikuwa ndani mamani ni ile 1500. Na hiyo hela mmefanya mipango kwamba ila ya kodi hapo maishi kwenye nyumba ya kupanga. Kumbe nda mpa mke mwenzio akalipe kibati ambaye hana mapenzi hafui wala fagii. Mna taabu nyinyi kaka zetu nyinyi. Mna taabu nyinyi wa baba nyinyi, mna taabu nyinyi wa jomba, mna shida sana. Mbona wa jomba? Mankali mna taabu mankali. Hangu leo mwa stomach jamaa. Ah kwa kweli. Lakini jamani, yote kwa yote tunazungumza pande zote mbili, kwa kina mama na kina baba. Watu wote tuna matatizo, lakini tunaangalia na ule upande ambao umezidi pia. Tuzungumze kwa herufi kubwa na tuelewane. Baadhi yenu wakina baba jamani hamna shukrani, wala mwezi kukiri kwamba mke wangu moja mbili tatu, mchumba wangu moja mbili tatu, msichana wangu moja mbili tatu, siju mpenzi wangu. Umependeza ama kile ulichonipa, mimi nashukuru sana. Mungu akujalia kujaze uongezeke, kiwe kikubwa uniletee. Jamani, tushukuru, tuwe na mioyo ya kushukuru. Hata baadhi yetu sisi wakina mama pia hatuna shukrani. Tushukuru kwa kile tunachopewa na ume zetu. Tushukuru. Tuwe na mioyo ya shukrani, uweze kupata mapenzi mazuri na mengi zaidi kutoka kwa mwenzi wako. Ni shukrani tu, neno dogo sana, asante. Neno dogo sana, lakini hatuwezi kulitumia. Nimefurahi jana mke wangu umenifurahisha. Kitu kidogo sana, cha sekunde. Neno dogo. Malezi hata mate. Umii hata koo. Uathiri kipopote, ndio kwanza ukifanya hivyo ndo mapenzi yako yazidi kuongezeka nyumbani. Alafu mtu ataka apendwe. Wewe ataka upendwe mwenye upendeki. Wapendwa vipi? Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Tena tupa kule. Hampendeki wanaume zetu. Hampendeki. Mkipendwa mwajifanya mwajitoa fahamu kama vile hamuoni. Kule mnakopelekwa mputa ndio mnakokutaka. Lakini kwenye mapenzi yenyewe hamuyaoni. Chefu. Sisi tumeshamaliza. Yetu ni haya, na tumekupa elimu wewe ambaye unatutazama sasa kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Bladina Lukino, naitwa Malkia wa Huba. Asante kwa Nyumbani Hotel. Asante kwa Meriana Saloon maeneo ya Mikanjuni. Asante kwa wote ambao mnatutazama kupitia Thinkers TV. Hadi wakati mwingine. Hello.